iko sawa? Watu wa media iko sawa. Asante sana watu wa media kwa kukuja. Unanipata? Iko sawa, iko sawa. Nimejaribu kutafuta watu wa kocha huko pana, walisikia kilio yetu pana. Asante sana watu wa media kwa kukuja. Sisi kama wa Kenya tunataka tumusikie kilio yetu kwa serikali. Ni kilio kwa serikali ama ni serikali kwa kilio? Ah, serikali atopike na tia kase West Lee hapana. Sasa siku hizi Kenya imekuwa ni sijui ni kama nini. Unalala asubuhi unaamka pei imepanda. Kenya siku hizi vitu zinapanda pei ni kama mimba. Vitu zinaongezeka pei kila siku ni kama mimba inamea. Chana nimeenda kukopa stili waikuwa shilingi 5. Kwenda asubuhi kulipa naambiwa ni shilingi 10. Stock ya chana iliisha, ile stock iko nayo ni shilingi 10. Hiyo ni ungwana. Hiyo ni ungwana. Nimeenda nimekopa chumvi kwa tu kwa shilingi 10. Naenda kulipa tena nilichukua last month kwa shilingi 10. Kwenda kulipa tena niambie nilipe 20 pop. Ati chumvi ni 20 nimepanda pay. Hiyo ni ungwana. Haya. Haya last week nimekopa aka kandanda, tunachua aka kandanda kama mchezo. Hii kandanda ya kucheza mpira usiku. Oh. Nimeenda nilikuwa na pete imekelea pete imekupali siku na pesa ya kutosha. Nimeenda kwa tuka nimekopa hiyo kandanda ya usiku. Kitoko mwanatata ameangusha peti miungua. Sasa lazima niende nilipe. Nimeenda kukopa ilikuwa shilingi 50. Kwenda kwa duka na niambia atile ulichukua chana ilikuwa 50. Leo stock imekuja na 100. Imagine walipo kontrata 100 na peti imeanguka. Nilikasirika chana pana. 100 kandanda ya usiku 100. Ni kitu natumia sekunde kitoko umetupa huko pana. Hiyo kitu ni nisirisha sana pana. Yaani vitu zinapanda pei kuliko hata steam ya bangi. Mimi nimefuta bangi siku mingi sana lakini steam yangu ipandangi vile pei zinapanda siku hizi. Sasa hata nimeonja tu kitoko sinakumbuka ile tumenyonga pale. Steam yake hata bado chaanza kupanda. Alafu kitu ya chapo utapata hata pei ya kitu imepanda saa hii. Hata steam yetu chapanda hiyo ni ngwana. Hiyo sio ngwana watu wa miti na tumeshukuru sana mmekuja huko siku ya leo. Opinion number 3. Opinion number nimesema ngapi? Moja. Inafaa kwa ya 5. Hii inafaa kwa ya 5. 5. Unajua sicha siandika nilikuwa nimeanini mahali. Sema. Nimekasirishwa sana na ndugu yetu Atuoli. Atuoli nimekasirishwa na yeye anafaa kuwa anatetea malilio ya wafanyikazi hapa Kenya. Atuoli ametotoka ameenda Simio, ametuacha huku tunaasimia tuna pay. Atuoli huku tunaasimia na kina papo na randaranda huko na peka siasa. Sisi huku tunaasimia vile pay zinapanda unashindwa hata kuafford pana. Atuoli ruti. Atuoli. Tunakuita mara ya mwisho Atuoli kocha. Kocha. Hatuwezi simia hapa wewe kuwa simio huko. Kocha. Haiwezekani. Hota opinion namba ya mwisho. Asubuhi nimenunua tissue. Nimekwenda msalani. Kitoko nimepiga reverse call imekataa kutoka kabisa. Unajua kwa nini? Kinyesi imeokopa maisha hapa nje pana. Imeshindwa inatoka inakuja huko nje vitu zinapanda. Inakuja mateso. Ile tissue nimeenda kununua nimesoa tissue ya shilingi 20 bondi chana nimeenda na tissue ya 50 pana. Nimeenda tissue ya 50 mpaka kinyesi nashtuka na jindo utamaa amepo credit lakini ile chakula nimpatia haitoshi ile pei ya tissue na nini? Ile kitu tunasema ni vitu siacha kupanda pei vile zinapanda. Hata sasa hivi wacha tuchukua hii microphone pana kabla hata wataongezea nyingine. Naona vile wamezoea kuongezea bei ya muachie nini. Watu wa mita wengine wanaweza kocha waongezee microphone hapa. Kitu hapo. Kidogo utapata vitu zinaongezeka microphone pia itaongezwa hapa hivi.